kufundisha hii mambo. Sawa? Na usikue na shida. Mkristiano anaweza fanya kazi yoyote. Hawezi. Kuna kazi yenye Mkristo hawezi fanya. Kunayo. Kazi gani huwezi fanya? Kwa mfano club. Nikudunisha Mungu wako. Acha alia. Acha mama aongee. Mimi nasema hivi. Katika hali ya Ukristiano, Christianity, kuna mambo mawili. Era yenye tuko ndani yake saa hii ni ya kuna Mungu na kuna shetani ndani ya ulimwengu. Na kwa hivyo lazima tuwe limited. Wewe ukiwa umekubali ya kwamba Kristo ni Bwana, utafanya vile Kristo anataka, roho wa Bwana anataka. Lakini na yeye shetani, kwa sababu ako na kazi yake, lazima ako na kazi yenye anataka ifanywe. Unajipata uko katika kikwazo. Kwa hivyo hapa ni wewe ujue ni nani utafuata ama ni yupi. Kiimani ama kimatendo? Natenda sababu... kiimani pia matendo. Kwa sababu wewe sienda kwa bar uende huku uingie, that is the wrong place. Kwa sababu gani? Na sasa supermarket mama yenye iko na club ndani, like zile mabungalows za Nairobi. Supermarket kama mimi niko limited, kuna vitu vyangu pia huko ndani kama Mkristo. Nitafuatilia zile zangu zilinipeleka pale. Kwa hivyo hata ukiingia kwa club, can you go to a club? There is nothing. Maybe uwaunganishie mitambo. Kuna kijana juzi nimekuwa naongea na yeye, anafanya kazi ya kucheza piano na pia anafunga maspika. Wewe kama una hiyo ujuaji, unaweza enda kwa club ufunge maspika? Naweza waacha. Na nikae nayo bila kuzifunga, kwa sababu kama ni lazima nifunge maspika. Kuna maspika mengi hata nje, kazi zingine ziko nje at the right place. So shida mama ni nini ya wewe kuingia kwa klabu? Shida ni kwa sababu utajaribiwa. Na usisahau ile neno inasema Adam na Eve waliwekewa ule mti wa katikati. Na Mungu alijua huyu Mungu alijua ya kwamba mti wa katikati uko, si ndio? Kwa nini Mungu alikataa kuondolea? Na baba hapa pia utusomee. Kwa nini Mungu alikataa kuondoa hii mti? Tulieni, tuko live. Tuna record. Tulieni. Mungu kwa nini hakutoa hii miti ya katikati? Aseme, hao watoto wangu watajaribiwa. Ndio imani yako idhibitike iko strong, aliwaekea mti wa katikati. Na akajua, watajaribiwa ama watasimama kwenye imani. Na Adam na Eve, ule mwanamke, akakosa kuwa kufuata chenye Mungu alisema. Sasa, kama Mungu angejua hii mambo ni mbaya, yenye mnasema mjitenge nayo kwa mfano klabu, kama wa Kristo. Kwa nini Mungu asiondoe hii mti wa katikati ndio usikwaze Adam na Eve? Mti hawezi ondoa. Kwa sababu gani? Huu mti mahali uko kuna farume pia hizo mbili. Ya Mungu na ya shetani. Kwa hivyo lazima wewe imani yako ijaribiwe, ijue kana kwamba huo mti utakula kama uliambiwa usikule. Na kama hutaweza kuikula. Na tukisema majaribu, hata Yesu mwenyewe alijaribiwa na shetani. Hiyo ni inadhihirika wazi. Lakini alipita mtihani ama hakupita? Yesu mwenyewe akapita mtihani. Sasa wewe kwa nini? Lakini wanadamu hatuna ile imani tosha ya kuwezesha kama Mungu mwenyewe. Lakini baba anasema wakati umekubali Kristo, utusomee maandiko baba hapo. Wakati umekubali Kristo mama, sasa sio wewe unaishi, mbali ni Kristo anaishi ndani yako. Ikiwa uliokoka na Kristo akaingia ndani yako, mbona unaanguka mitiani yenye Kristo alipita? Unaweza anguka. Kwa sababu gani? Diposa unaona tuko limited. Unajua Wakristo wengi hatuna ile mipaka. Na mipaka ndiyo sana sana inastahili kuwepo. Kwa sababu unajua nikiruka pande ile nitakutana na hii, na uwezo wangu sina. Kwa hivyo wewe uwezi tuseme hata usikunywe. Wewe unajua kuimba. Like unemployment, yani hiyo ndio kazi yenye wewe unajua. Na nikuulize swali. Unaweza enda kuimba kwa club? Na hiyo siwezi pia. Kwa nini? Number one. Kama kazi. Mama, na nataka baba pia utusaidie hapa na utofautishe. Tunaongelea mambo mawili hapa. Mambo ya imani na mambo ya kazi. Sawa? Unaona? Unaona like wewe unaweza enda kwa club uimbe kama kazi. Si imani ati unaamini huko ndio kuna Mungu. Unaenda kuimba kama kazi. So it is just for money, not for the sake of maybe unaimba kwa sababu unaamini huko. Na kile kimeharibu nchi ama ulimwengu. Tusema one thing ni pesa. Yes. Pesa hizi si ya kwamba Bwana hana kazi nyingine anaweza nipee nipate hizo pesa. Is it only in the club that I can succeed? Si labda unaimbanga tofauti, unajua kazi. Apana. Kazi unaweza imba club leo, kesho umeenda kuimba kwa harusi, kesho umeimba kwa... Kwa nini nisitosheke na ile ya harusi ama the right place? Why are you following only the bar? Unajua ndo nimeona, munasema huko ndiyo kuna kaa like kuna dhambi. Lakini tumesema pia huku nje kuna, hata kwa harusi. Kuna watu wanafanya harusi kubwa ya kanisa na jioni wanakunywa. So kwa nini munapiga watu wa club sana? Nawapiga kwa sababu matokeo mingi mbaya
inaweza tokezea pale. And because you are the wrong place, sasa utauliza nani? So wewe uwezi enda kwa klabu ime kama... Mimi kwangu siwezi. Kama kazi? Hata kama ni kazi, wacha ikai. Ah, baba tusaidia hapa. Kwa sababu mimi nafahamu, kuimba, unaimba kama pesa. Ni kazi. For example, hizo maspeakers zenye uko na duka Bungoma Town, unauza maspeakers. Sindio? Hizo speakers zenye hawa watu wanaimbisha kwa klabu. Huyo mtu akikuja anunue akwambie, mimi nakuja kununua speaker, nikapeleke kwa klabu yangu. Utamuuzia? Nitamuuzia, lakini kile kinafanya ni muuzie. Yeye amekuja at the right place, akienda misuse, yeye sheria itamshika yeye mwenyewe. Hey. Yes. Hey, hapo umetucheza lakini sawa. So wewe unaweza uza speaker hata kwa klabu, mawaya ukijua hii because wewe unauza speaker lakini unajua inaenda kufanya kazi yenye umesema ni ya shetani. Kwani unakubali kumuuzia? Hii kitu ni kitu ina depend na vile wewe unaitumia. Kwa sababu hata mwenye kuimba nyimbo za Bwana hata makanisani si wananunua. Lakini wewe vile unaweza misuse au na unatumia kwa njia gani? Wewe mwenyewe hutasema ni mimi nilikwambia uweke hizo. Maana angeniuliza zenye angestahili aweke, mimi ningemwambia atumie za Bwana. Sawa. Na mama ndio turuhusu baba pia aongee. Kuna neno linasema si wote wasemao Bwana Bwana wataurithi ufalme. Hiyo ni kumaanisha kuna watu pia wako ndani ya makanisa zenye wao upigani nazo. Wanaimba kwa kanisa tu. Lakini kulingana na maandiko, maandiko inasema sawa imbeni Bwana Bwana lakini hamutarithi. Nyinyi si wa ufalme. Kumaanisha kuna watu ambao wamekuwa pale kwa kanisa madhehebu wanaimba nyimbo za nyinyi mkiangalia ni za Mungu lakini hawaendi. So ni kumaanisha you can also be on the right place but also doing the wrong thing. And the judgment will depend with na God. Mungu mwenyewe. Basi hivyo ndo nakwambia. Na akiingia mahali pale yangu ni kumfundisha ukweli, akikosana na huo ukweli basi yeye mwenyewe ndiye ataumia. Kwa sababu usipomwambia this praise, tunahitaji kukaa hivi, tunahitaji hivi, tunahitaji hivi, na akatae. Sasa uwezi murazimisha. So we kuimba kwa klabu, shida yako ni kuanguka, inaanguka kiimani. Ni kiimani hakuna hapo. Because right now, mimi siwezi tembea vile niko, na niwe kwa klabu, I'm doing the wrong thing. Baba, imani ni, wokovu ni imani. Si kwa sababu ya matendo yako, unaamini Kristo kwa moyo wako. Si kwa kufanya kitu ati niliacha kukunywa, kwa sababu kuna watu hawakunywi na wajaokoka. So mama akijaribu kutuambia hapa ati wokovu inabidi uende uache pombe, uache kuvaa mbaya. Sasa does it mean wokovu sasa ni si imani? Kwa sababu maandiko inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao ya pekee ili kila amuaminie. Kwa hivyo wokovu si matendo. Wokovu ni imani, kumuamini Kristo. Ukiamini Kristo anakufanyia kazi zingine. Unaona? So mama akituambia hapa ya kwamba ati akienda kwa club itainterfere na imani yake. Kuimba na mdomo na kurukaruka na kucheza gitaa inaaffectije wokovu wako. Because the spirit iko bado connected to Jesus Christ. So mimi hapo ndio nachanganyikiwa. Utufafanulie hapo utuambie kwani wokovu ni nje? Kwa sababu kuna mtu amevaa nguo vizuri, amevaa discipline vizuri lakini hajaamini na roho yake Kristo ni Bwana. What is dragging you to that thing? Mimi nataka yani, kuelewana. Ndio nataka naongea nasema hivi. Wokovu ni wa nani? Wokovu ni Ukristo. Ni wa Yesu Kristo. Hivyo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba unamfuata Yesu. Tuseme kama ni Mkristiano lazima afuate Christ. Kwa sababu yeye ndiye chanzo cha wokovu. Yeye mwenye Christ, yani Christ, wakati alikuwa ulimwengu kwa sababu lazima tumfuate. Alikuwa na matendo gani? Alikuwa anaingia wapi? Alikuwa anakaa kivipi? Yesu alikuwa anakaa na wenye dhambi. Soma ule jamaa tax collector, alikuwa anakaa na wenye dhambi. Kwa nini msiingie huko ndani? Hapana, alikuwa anaingia. Hata kwa sinagogi. Hata kwa sinagogi. Hakuwa na any business kwa hiyo kanisa. Lakini aliingia. Kwa sababu aliingia na aliingia huko kuwakosoa. Basi. Sidiyo? Na yes, wakati alimaliza, hawakuelewana. Hawakuelewana. Kwa hivyo, yeye mwenyewe, hata kuna wakati tunasoma maandishi nasema, walikuwa na mshika, waende wakamuue. Lakini akaponyoka. Hii ni kumaanisha, hata wakati yeye hakuwa na any business kwa hiyo sinagogi. Alikuwa naenda apeleke ujumbe, ama fanya kazi anafanya lakini hapo na ile business na hiyo mambo ilikuwa inafanyika kwa hiyo sio na kwa hivyo ni kusema lazima kama kuna
kufuata, unafuata yani msingi wa nani? Yesu Kristo alikuwa anafanya kazi gani? Njia zake zilikuwa gani? Na ndio tusikae sana. Tusaidie hapa, tunataka kusaidiana hapa. Tunaongelea kazi. Wacha next time tutakuja tuongelee imani. Tunataka tuongelee kazi. Kwanza uniambie hii kazi ni safi, si ndio? Unajua tukishajua hivyo tutasaidiana. Uniambie hii kazi ni safi, maybe ya ualimu, na hii kazi ya udaktari ni chafu. Tukishajua hizo kazi mbili, uniambie kudetermine kazi safi ni hii. Utuambie na yule ambaye anatusikiza, utuambie kazi safi ni hii na kazi chafu ni hii. Je, kuna kazi safi? Kwa sababu nimeona mnapiga club asifu ndio kazi chafu. Yani, ni kazi gani chafu kulingana na inategemea na yani imani yako kwa Yesu Kristo, kwa sababu mwenye anakuelekeza is the Holy Spirit of God. Yes. Yani huo spirit, yani the Holy Spirit of God mwenye ako ndani yako. Ndiye anachagua yani njia yenye unafuata. Mambo yenye una maisha ni gani utaishi, ama ni maisha gani utakiwa kuishi. Sio mimi. Kwa sababu maandiko yanasema wakati ulimkubali Yesu Kristo, yeye ile yourself is no longer in control. Mwenye sasa anakukontrol, it is the only the Son of God. Kuna mahali naona tuko karibu kukaribiana na kitu tutafanya baba ni kazi tutawacha kama wa Kristo. Hapana, hapana. Unajua kwa sababu una kazi safi? Hapana. Hapana, iko sikia, ni kama unataka kudunisha, unataka kuonyesha wa Kristo, ati mwenye ako kwa Kristo hawezi pata kazi nzuri. Unataka kumaanisha hivyo? Mimi nataka kujua. Lakini mimi msimamo wangu ni kuwa kama nimemwamini Yesu Kristo, yeye ndiye tajiri na ako na kila kitu. Na ndio kazi yako. Na ndio kazi yako. Sasa ukiniambia ati mambo ya kwenda pahali yenye hata si pahali yenye inakubalika, taja club tu ya club, ni kumaanisha Mungu mwenye naamini yeye hana utajiri. So unamaanisha club wenye vilabu, maybe according to you, according to the word, maybe unasema ni shetani ndio amewapea hiyo nguvu ama ni Mungu? Unajua club ba nataka kukuambia sasa ni za nani? There is life of the mountain and life of the plain. Of the plain. Na mwenye hiyo life of the plain inamaanisha uko kila kitu iko sawa sawa. Ukitaka kukaa vile utakaa, na mwenye anatawala huko ni shetani. So club ni za shetani. Unarasi sana. Nataka tujue. Sawa, tunasikiza. Everything is very convenient. Yeah? Ukitaka kukaa vile unataka kukaa, utakaa. Ni kama vile Loti. Loti mwenyewe alikuwa yeye mwenyewe anajitawala. Akiambiwa na Mungu pitia hapa, yeye mwenyewe anataka kusema hapana, nataka kupitia kuenda kwa njia hii. Akili zake tu. Akili zake. Hata wakati alikuwa anaulizwa na Abraham, uchague kwenye unaenda. Biblia inasema macho yake aliangalia huko plain, huko kwenye Sodom na Gomora alikuwa anaishi. Na yeye mwenyewe akaona huko ndio kuzuri. Lakini Abraham, tukiriganisha mambo ya Loti na Abraham, Abraham alikuwa anamtegemea Mungu, yani alikuwa anagojea Mungu amwelekeze kwa njia zenye kwa mambo yenye anaona ndio mambo mazuri. Lakini Loti alikuwa anakifuata njia zake, fikira zake, his thoughts, his knowledge, his wisdom zake. Lakini Abraham alikuwa anaongozwa na Mungu, order za Mungu. Sasa ni kusema the life of the plain and the life of the mountain, ni kuonekana mountain kuna unafinywa sana, ni mambo magumu, lakini kwa sababu hiyo mambo ni magumu, inakusahili unakaa karibu na Mungu ya kushike mkono, ni kuonekana sio wewe unaishi huko kwa mawazo yako, unamtegemea Mungu ya kusaidie kuishi kwa hiyo kwa mountain. Hapo ni ukweli. Huu ni kuonekana, kwa sababu maisha ya mountain ni gumu. Wewe unashindwa kutembea, unashindwa kuishi, kwa hivyo inakubidi kuna wanyama, kuna mabonde, unategemea akili zako, kila kitu, mambo yako yote umtegemee Mungu. Lakini uko plain. Yaani mambo iko sawa, unakaa vile unataka, lakini uko mwenye anatawala huko, tunaweza sema ni shetani. Sawa. So sasa ni kama kusema
unasema mambo ya huko kwa kilabu. Club BNB. Tunajua kilabu mambo yenye inakuaga huko. Hata kwa kanisa kuna mambo mabaya pia. Wanajeruhia wengine. Sawa, ukweli, ukweli. Lakini pia hata watu wengine wanaenda wanaacha jamii zao zikihangaika. Ukweli. Wanaweza kwa bar, wanaenda kukaa huko kumisusi pesa na wengine wanatoka kwa makanisa. Sasa unajua hapa ndio nataka tutaje kwa sababu ya yule unaongea mambo ya kanisa. Nataka siwezi nikasema ako kwa Mungu kwa sababu hakuna mtu mwenye kuna roho ya Mungu anaweza aenda kwa kilabu kufanya hiyo maneno unasema. Sio sio hana Mungu kabisa. Kwa sababu hakuna mtu mwenye ni wa kanisa anaweza aenda huko kufanya mambo yenye sio kamili ama sio mambo mazuri. Lakini hiyo, lakini unakubaliana na sisi kwa sababu pia mpenzi msikizaji ambaye anatusikiza, kuna kitu hapo umetaja kizuri. Ukasema mambo ambayo inafanya umechukia klabu sana na Airbnb kwa sababu ya matendo ambayo yanafanyika kule, si matendo mazuri. Lakini ndani ya madhehebu pia tusisahau ni mahali pazuri ukipataja, lakini pale kwa madhehebu mnaziita makanisa, unapata kuna watu wanasikiliana wivu, kuna watu wana chuki na wengine, kuna watu ambao wana wafitini wengine. Hizo tabia ambazo zinafanyika ndani ya madhehebu, tofauti ni kwamba hawa wanalewa lakini hawa wana chuki. Chuki na kulewa, je, according to your opinion, hauoni hii vitu inaendana? Si kuna chuki ndani ya madhehebu? Kuna watu wanauana, kuna makanisa juzi wamekuwa wanapigania uongozi. So hiyo dhambi ya madhehebu na dhambi ya club, wewe unaonaje, kama is it, kuna tofauti? Hapo naweza sema ya kwamba kuna mambo tunaweza sema kama ni watu uchuki, hiyo si dhambi ya wivu. Hiyo ni kitu inakuwaga ya spiritual. na si dhambi. There are four kinds of spirits. Unaelewa? Na hiyo ni kitu, kwa sababu kama mtu ako na wivu kwa kanisa, uwezi mjua kabisa unless there is a spirit of God. Ndio akuje ajue huyo mtu ako na wivu ama huyo mtu anaua mwingine. Kuna vita ya kiroho na kimwili. Na kimwili. Na hata mimi nikilewa baba na nikunywe kwa nyumba, lakini huwezi linganisha kulewa ya kanisa na ulevi baba ya kilabu. Na nikilewa na hamujai niona, yani, mtajua mimi ni mlevi. Naweza sema nikiingia ndani kabisa. Nikifanya tafsiri ya mambo kulewa hata ukienda kwa kanisa, watu wanaweza kuwa wamelewa. Lakini si kulewa kule kwa pombe. Umeelewa? Lakini yote kwa mbele za Mungu zote ni dhambi. Zote ni dhambi. Yes, hivyo ndio nilitaka. Kwa hivyo haufai kuchukia klabu kwa sababu ya dhambi. Lakini huwezi likanisha mambo yenye inafanyika kwa kanisa na yenye inafanyika kwa kilabu. Sawa baba. Sababu nani anaabudiwa kwa kilabu? Kuna nyimbo makina gospel like women yambia. No, huyo ni mtu mwenye amechanganyika. Huyo ni mtu amechanganyika kiroho. Na ile makanisa. Kwa sababu hata wewe ukikula sana ukule vitu vimechanganyika. Hivi utaumwa na tumbo. Kwa kiroho inakuwa hivyo. Hata makanisa wana. Ukikula hii iko sawa. Ukikula hii na ukule hii utakuwa mtu mwenye ameharibika kiroho. Utajulikana uko kwa upande gani? Hiyo ni kweli. Unaumwa na tumbo. Hata kwa kiroho watu wanakuwa hivyo. Umechanganya mambo ya Mungu na mambo ya kimwili. Bas, utakuwa umeharibika. Sawa, kuna kitu ambacho mmekitaja hapa tunapokaribia kujifunza. Kuna kitu umetaja ukasema kwa kilabu watu wenye wanaimba gospel wanaimba kama entertainment, right? Lakini je, si pia kuna watu wanaimba kwa kanisa kama entertainment? Yaani italigana hiyo entertainment unasema ukienda kuipa hiyo unasema mambo yani nyimbo za Mungu ndani ya kilabu. Yaani ni kweli hao watu ni laha wako nayo ama ni ama wanataka wamjue Mungu? Kwa sababu kama ni laha sasa hao watu watasiadika namna gani? Kama leo ni laha tu na hakuna kitu wakitoka kwa hiyo club watabadilika?
kama hata badilika ni wanaenda tu unaiba tu waone wanaliga hizo nyimbo za Mungu na nyimbo zingine za pale nyingine eh wanaona ni kama hakuna tofauti kwa sababu hao tu ni raha tu wanataka noma niko na Apostle Joshua hapa na injili ilivyo kwenye maandiko kweli kweli ni pagumu na leo tunaongelea je Mkristo anafaa kufanya kazi yoyote kazi kama kazi ama kuna kazi ambayo Mkristo hawezi kufanya na kuna kazi ambayo Mkristo anaweza kufanya na Apostle ulikuwa unatueleza ya kwamba hizi maklab hii club ni nani amewapea uwezo ni shetani amewapea pesa ama ni Mungu wenye club wamepewa nguvu na nani na shetani ama Mungu ndio nimesema siwesema kama nitajie tu ndio watu wajue ama ni shetani lakini naweza sema ya kwamba itategemea huyo mtu ako na msimamo aina gani ni Mungu anamuongoza ana club kufungua klabu ndo nauliza huu uwezo wa kufungua klabu amepewa na Mungu ama shetani sio lazima ati mtu anapewa na Mungu ama na, yani acha nikwambie kama acha nikwambie elewa ya kwamba si unataka kusema hata mtu mwenye anaenda kuwa mtu ni shetani amemuongoza wewe ndio utatueleza sio yani, ni apostle kama mtu ameenda kuua mwingine Mungu amemuongoza kauawe akauwe unajua Mungu ndio anapanga Mungu ndio anapanga siku yenye utakufa sio mambo Mungu ni Mungu na mtakatifu he's holy god eh na ndio kwa hii dunia ujue kuna shetani na Mungu na kuna Mungu na matendo mazuri ni ya Mungu matendo mabaya ni ya shetani so, na mtu mzuri na mtu mzuri anajulikana na matunda yake na matunda yake so, na mtu mbaya anajulikana kwa matendo yake so, lakini kama kwa kirabu kwa kirabu watu wenye wanaonekana huko hawana matendo mazuri sasa hao wako upande gani hata wewe mwenyewe unajua sawa yako kwa shetani wata tuamue sawa apostle ametuambia vilabu na BNB hiyo ni kazi ya shetani sasa mimi kwangu nina maoni tofauti ya apostle ya kwamba mkristo hafai kufanya kazi basi kwa sababu hakuna kazi safi kwa mfano utaona mwalimu akifunza mtoto badala ya kuitisha 20,000 anaitisha 30,000 so inakuwa mbaya pale hospitalini utakubaliana na mimi ama ukatae unapata mtu ni daktari badala apee wagonjwa dawa anachukua dawa za hospitali anapeleka kwa chemistry yake so kikwangu naona kama mkristo kama unaamini Mungu ndio provider wako na aliturudisha pale Eden basi ni kumaanisha mkristo hafai kufanya kazi yoyote ulimwengu huu anafaa kufanya kazi ya injili peke yake alafu Kristo ana provide because if Christ ni your provider kwa nini unafaa kufanya kazi je mkristo anafaa kufanya kazi kuna kitu tunaita kuwa mwaminifu umeongea mambo ya tuseme kama ni kwa shule inatakiwa kama ni wazazi watoe 10,000 wanalipishwa excess na huyo anamulipiza excess kama ni mtu mwenye amekuja hapo na ni mwalimu akuwe mwaminifu si anapewa mshahara na shule aaminike na kazi yenye amepewa sasa kama ni wazazi wanatakiwa walete 10,000 awaambie walete hiyo 10,000 sasa ni kuwa mwaminifu sasa hiyo ni kusema hapo ni corruption inaendelea na mtu mwaminifu kwa Mungu kama anaenda huko na ni mwalimu akuwe mwaminifu si yako na roho ya Mungu roho ya Mungu roho wa Mungu atamsaidia na akae kuwa mwaminifu na atakumpatia mwelekezo so, na mwongozo mzuri so Mkristo anafaa kufanya kazi lakini kwenye kama ni lakini huwezi ulinganisha walimu na udaktari na kazi ya kirabu hiyo ni tofauti sana sawa kwa sababu tutakuja next time tujiulize tutakuja next apostle nataka nikupe tu muda tu tukirejea next episode tunataka kujua kazi gani mbaya kazi gani mzuri lakini umetudhibitishia kwamba Mkristo anafaa kufanya kazi hafai kukaa maandiko yanasema asiyefanya kazi asile so umesema Mkristo hafai kumtumainia Kristo amprovide anafaa kujituma aende kazi so Mkristo anafaa kufanya kazi kwa maoni yako apostle mtegemee Mungu na Mungu ampatie mwongozo mzuri kwa sababu kazi ziko nyingi sana na sio kusema wewe unasema ati kazi ni kwa kirabu sio hakuna siwezi kusema ati kazi yenye iko ni ya kike iko ni kirabu tu peke yake kazi ziko nyingi sana senye mzuri kushinda za kirabu siko nyingi sana bora tu unamtegemea Mungu ni ukweli sawa sawa hata Petro wakati walikuwa wavuvi
na walikuwa wanamtegemea Mungu na, na wanasaidika. Kwa hivyo si kusema ati kazi yenye iko tu ni ya baa tu peke yake. Kuna kazi nyingi sana Mkristo mzuri sana na inaweza ubarikiwe sana kwa sababu unamtegemea Mungu. Naam. Sasa tukikuja Apostle next time tutataka kujua ni kazi gani hizo ambazo wewe ukizikompea na club unaona club ni mbaya sana kuliko. Kwa hivyo utaeleza utatueleza sisi pia na wale wasikizaji wetu katika injili ilivyo kwenye maandiko. Na so far mpenzi mtazamaji, kama hiyo video umeipenda, unaweza hakikisha kwamba umesubscribe ili unakuwa wa kwanza kuwa notified kila wakati tunapo upload video kama hiyo. Tumekuwa na Apostle Joshua, ni apostle ambaye yeye kikwake anasema anahubiri injili ilivyo kwenye maandiko, na anasema kuna nati ndani ya maandiko na pia kuna shell. Ukitaka mambo ya ndani ya kimaandiko, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe ukipata video kutoka kwa Apostle Joshua. Na pia anafungua channel yake hivi karibuni, kwa hivyo hakikisha kwamba pia unatembelea tembelea channel yake pale, akufundishe fundisha mambo kidogo. Leo tumejifundisha mambo ya kazi, na apostle ameweza kupiga sana wale ambao wanafanya ndani ya club. Na kitu ambacho sijaweza kuelewa mpenzi mtazamaji ni je, ikiwa unaweza enda pale kwa club utukuze Bwana wale waweze kuokoka, JP itaruhusiwa? Kwa hivyo kwa sababu hatuna time, wacha tukuje next video, tuongee na apostle atuambie amepiga sana hizi club, amepiga Airbnb, amesema oh dhambi inaendelea pale. Je, apostle atatuprovidea kazi ambazo ni mzuri ambazo hazina dhambi? Itakuwa ni hivyo. Kwa hivyo tegea next video. Next episode tunaongelea ni kazi gani hizo ambazo apostle anazitaja anasema ni safi kuliko club. Na mimi kukumbusha kwamba sponsor wa video kama hii ni Safaricom Skiza. Unahakikisha kwamba unachukua simu yako na dial *837*, alafu unaweka 2366# *837* 2366#, alafu ukiweka okay, kila wakati marafiki jamaa wanakupigia simu, popote utakuwa wanakuwa entertained na mambo inakuwa iko safi kabisa. Tegea next video from Apostle Joshua, alafu tutaweza kujua ni kazi gani hizo apostle anazitaja ni safi sana kuliko kazi za club. Kwa sababu mimi kwangu, maoni yangu mpenzi mtazamaji, mpenzi msikizaji, kazi ni kazi na kazi zote ni chafu. Kwa hivyo Mkristo hafai kufanya kazi, lakini ukisema ni kazi utafaa ufanye, basi unafaa kufanya kazi yoyote, kwa sababu hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hapa injili ilivyo kwenye maandiko, tunakuruhusu pia utuandikie pale kwenye comment section, useme maoni yako ni gani. Je, Mkristo anafaa kufanya kazi? Na ikiwa anafaa kufanya kazi, anafaa kufanya kazi gani? Kwa sababu kazi zote ni chafu, kazi zote zina wizi, kazi zote zina udanganyifu. Kwa hivyo Mkristo amtegemee Bwana, alafu mambo yanakuwa yako sawa. Mimi naitwa Kingdom Reporter, ikuwa wanganga. Subscribe, comment, share na ulike. Next video ni kazi gani safi ambazo apostle akizikompea na club anasema hizi kazi ni safi kabisa. Asante mpenzi mtazamaji kwa wakati wako. Nashukuru.